kama nikizunguzungu ama kweli fundi ni Mungu mtoto ana kishungu mpaka mwana toka wazungu woyo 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 na kapa za kichwa mjegege za kichwa ki Al-Qaeda mafia leo na uandege za kichwa kwenye sita kwa sita kanaua kanaua akitingisha kanaua kanaua chachu sumu ya panya kanaua kanaua haka katutu kanaua kanaua ayayaya kanaua ilo kwede kwede wanakoma kanaua kakitingisha tume nyama nyama kanaua kanaua ayayaya tukianzi ya uzore tu shigara kwani yani chini paka juu shigara kwani ameleta balaa sana mtani kashika number one koko mwendo mashavu ya kendani yani si utani zori natafuna ibagia kagia katoto wanya mwezi wamefia fia utamu hindo raya dunia dunia.